Hey, si sile kama last time. Okay, sawa. Hey, mtu wangu. Haja kubwa mandogo. Haja? Mbona sikuelewi? Sikuzi mfanya ofisi yangu imekuwa choya kanjo. Unaingenge vile unataka tu. Where my manners? Karibu kiti. Karibu mkubwa. Unajua ni engineer. Welcome, welcome, welcome. Karibu. Karibu sana. Mheshimiwa. Eh? Engineer. Eh? Masuti. Unapo ni pesa suti kama hiyo. Boss wangu. Hmm? Sijiachi mwenyewe. Unataka nini? Sasa tumekupoteza. Shika. Nini? Fungua uangalie. It's a sweetie. Sweetie ni patiko. Uliniibia saa 12 ikifika utakuwa umetoka. Unajua ni saa gapi? Akijugush. Yaani unihurumi. Msichana kioko kwa mawigu, anaona kama watu wengine nitakataka. Lakini wacha akule shida. Sasa hiyo ndio anajua kuita harambee za huruma. Akitaka huruma aende apate na badhati tu, tutamfikisha huko. Jana usiku ukiniomba pale pa kulala, uliniambia aje? Kizi kisha nitakuwa nimetoka. Unajua kizi ilisha saa gapi? Ama uliala na zile magogo za Maikosonko? Sawa basi, wacha nichukue vitu zangu nikuondoke. Oja. Sasa unaenda wapi na una mradi? Sio ndio unanifukuza. Na nikuulize, kwani ulifanyia nini injinia? Akakufukuza hiyo design? Imagine kuna. Alitoka tu jobs kumoja akakuja kunikeria vitu hata sielewi. Kidogo kidogo nikapata niko nje. Oh, yeah. Sasa ukikosana na kila mtu huku, utarudi karatina? Wanaume ni wanyama. Ukiwa manyaga anavujika miguu kwa kikutafuta. Wacha kuchapishe kidogo. Wakuodokea utafikiria we ni ebora. Vile mambo inaendelea hivi, naona hivyo ndio nitafanya. Sasa yule boy yote itaenda kuchuka ngombe kishagi? Sasa nitafanya nini? Kweli dunia ni mfiriko. Na ule jabazi mwenye hii miba, mbona angekupatia pali pa kulala? He, si zirara na mwizi. Alafu my friends code akitokea, si maisha yangu na mtoto wangu kuisa. Vile ulikuwa unapata hiyo miba, huko unawapa friends code? Jabi. Jabi. Ai, Jabi. Wacha hizo, Jabi. Jabi. Kajam jam. Kajam jam. Hello, madam. Mbona kunitumia memo leo kuna snacks? Nikutumia memo kwa nizi viazi tulikuwa tunachanga na wewe, ndio tununue. Madam. Unataka kuweka makubaliano yetu? Makubaliano yako wewe na nani? Okay, sawa. Sasa naona nataka turudie ile aibu ya kitambo. Story yako na jamaa malimali kilipuka kabla upate bwana. Nani atakuoa? Hehe. Na kuambia tangu ni nyakue independence, huyu peperu amekuwa kipata pata. Siku hizi tunagawana serikali kama Kibaki na Raila. Serikali nusu mkate. Hapo sasa. Department ya chakula. Mimi ndo principal secretary. Uwezi weka kitu kwa mdomo kabla sija endorse. Hata kanazo. Sijitaki tena. Eh. Kwani nilikuwa nikurudishia tena? Kubwa nijui vizuri. Trufena unajua nitakupata. Eh. Kwani nimepotea? Si mimi ndo niko tu hapa. Mtu mwenye alipotea. Next boyfriend wako njuguna. Na by the way, kwani ulimtumia sanctions asionekane pandezi? Wacha endelee hivyo hivyo. Anadhani dunia ni straight. Itamgeuzia tu. Sina raka na yeye. Sasa zingine sio nage haja kuishi. Mbona unasema hivyo? Mtu mmoja afai kuwa na masida nyingi hivi. Kufukuzwa ndio nafanya utaki kujisubtract. Hizo nyimbo za report wazi kusaidi. Ngoja kuna hizo maisha kama yangu. Sige kuwa manyua by now. Lakini at least wewe ni mwanaume. Mwanaume gani?
Juzi nimepigwa geta na mshosho kwa soko. Akanyanganya ile karaya green. Sasa kama siwezi jitetea kwa mshosho, nani ndio nitaweza? Koje. Unataka kuniproposia na sijaoga? Hapana, nataka kuomba msamaha. Ah, hiyo mambo nitisahau kitabu. Hapana, tuna. Hiyo lazima nitoe kwa roho. Kuna binadamu anafaa kufanyia vile mimi nilikufanyia. Kama na aso za Nairobi dozili nisukuma kwa temptation. Najua hiyo si excuse. Lakini pia binadamu uko sana. Ukijugushi. Ukiniachilia mimi sijui nitafanya nini. Maisha yangu uko kwa mikono zako. Please, nakuhitaji vibaya sana. Nisamehe tafadhali. Okay. Ndiyo mimba peke yake na kubali. Ukiongeze hii gine juu ya hii, unisahau. Hii nitakataka gani? Inaitwa terms of engagement. 4 working days in a week. Hardship allowance juu ya kujita kwa mikono. Paid holiday after every 3 months. Ni kazi watafuta ama watakuwa socialite? Na acha nikuulize, nani alikuambia kuwa socialite sio kazi? Okay. Unanipea namba ya nini? Mimi sitaki namba ya simu. Huyo mtoto wa kazini yangu atakorozana kwa mboka. Hiyo kazi unataka? Atakusaidia vizuri sana. Boss. Na una tactics poa sana za kuepa, si ndio? Mimi sitaki namba ya simu mimi. Nataka job. Nilikwambia utulie, nitakuleta officially. Ah, nitulie ndio nileta officially. Kwani nashindanga tu nimebanga hizo huko mtaani, simu zangu ushiki. Niko tu mtaani nimetulia, eh? Hata siwezi miaka kitambi. Maana nashinda tu matumbo zimeshinda zimeumia juu ya kungoja. Nitangoja ngoja hadi lini? Ni kazi watafuta, si ndio? Eh, nilikuwa nataka hata jana, ni wewe ndio unaniwaste ya time. Sawa. Ngoja hapa nakuletea. Hapo sawa. Wewe ndio unajua. Hapo umecheza. Sasa ngoje uone ng'ombe kijileta kwa kichinjio. Madam, kwani maji ben? Kuja nje nimekuchotea na ndoo. Asante sana madam, nilijua ni wa nguvu. Aku umenishitua madam. Maji kwa hapa nikamua sabuni. Na kwa nini unafunga mlango? Leo ndo utajua mbona nyuki ilambagi hiyo sekta ya verasidika. Ai, tena nyuki. Nimekupatia sekunde 5, unipatia zile barua uliniandikisha hapa. Kama sio hivyo, nachomwa hizi nguo zako one by one, na niambia watu ni mchawi. Ungengoja hata nijikamue sabuni tafadhali. Sasa tutafanya biashara nikikaa kama mkufu mwanenda kutairi. Ujikamue kwa nini ni ng'ombe? Barua ziko wapi? Ziko ndani ya ile kabati yangu ya bedroom. Turu nadhani tuko mchezo hapa, si ndio? Ah, ngoja kwanza madam. Mungu mmoja ndo Sunday best yangu. Kichoma sana nitaenda kuolewa na nini? Nimeangalia kabati yote ya bedroom, haziko. Na sasa kuuliza tena. Yaani hivi ndo serikali yangu inaenda kugeuzwa. Sasa si maisha yangu imeisha. Fadhali tu anifute kazi kwa sababu vitu zinaenda kunionyesha. Ni Mungu tu ndo anajua. Ziko ndani ya bag. Opi exactly? Unaona mfuko nyoka hapo kana? Hii hapa. Yeah, hiyo. Ah, sasa sio hiyo. Hiyo side nyingine. Hii hapa. Hiyo, ah, sasa sio pia hiyo. Madam, ngoja kwanza usichome haki. Angalia kwa mfuko kubwa. Thank you.
I hope you enjoy freedom yako. Juu sasa usukani merudi kwenye serikali.